na nyota hazikuonekana kabisa. Na tufani kuu itashika. Yani tufani kuu ikawashika kabisa. Basi tukakaa tamaa na kuokoka. Hebu rudia vizuri hapo bwana. Nikuaje ndugu yangu? Tukakata tamaa ya kuokoka. Tukakata tamaa ya kuokoka. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila chakula. Ishia tu hapo, ishia tu hapo. Ishia hapo. Ishia hapo. Karibu tunamaliza. Sikiliza. Roho Mtakatifu ni mshauri. Baba ni mshauri, Mwana ni mshauri. Kwa lugha fupi, Mungu ni mshauri tena wa ajabu. Ukiukataa ushauri wa Mungu, ukauepuka ushauri wa Mungu, utatupa shehena yako mwenyewe kwa mikono yako miwili. Roho Mtakatifu, mshauri wa ajabu katika maisha yetu. Sasa Paulo akawashauri, akawaambia tena. Hebu anzia fungu la 21. Msomaji, sikiliza. Anasema, ndio. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila chakula. Walipokaa muda mwingi bila kula chakula. Paulo akasimama katikati yao. Na ni mfungwa baba, huenda na amefungwa na pingu, akasimama. Akasema. Akasema, wanaume. Wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi. Muri ilipasa kumnisikiliza mimi. Na kutokungoa nanga huko Krete. Na kutokungoa nanga kule Krete. Na kupata madhara haya ya sana. Haya madhara makubwa tumepata. Sasa. Sasa. Na wapeni shauri. Na wapeni shauri namba ngapi? Shauri namba ngapi? Namba 2, sikiliza. Iweni na moyo mkuu. Iweni na moyo mkuu. Kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwetu. Ndio. Atakayepotea. Ndio. Ila merikebu tu. Ila merikebu hamtakuwa nayo. Kwa maana usiku huu. Usiku huu. Wale malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake. Mimi yule malaika ambaye mimi ni wake. Kwa maana nyingine ni Yesu mwenyewe. Naye ndiye ni mwabudie. Ndiye ni naye mwabudu. Kwani malaika naabudiwa. Huyu ni Yesu mwenyewe. Bwana sifiwe. Endelea. Amen. Alisimama karibu nami. Alisimama karibu nami. Akaniambia. Akaniambia. Usiogope. Usiogope. Paulo. Paulo usiogope. Unabudi kusimama mbele ya Kaisari. Unabudi kufika kule kwa Kaisari Rumi. Tena tazama. Tazama. Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Basi. Basi. Wanaume. Wanaume. Changamkeni kwa sababu naamini Mungu. Changamkeni, ninamwamini Mungu. Ya kwamba yatakuwa vile vile. Yatakuwa vile vile. Kama nilivyoambiwa. Kama nilivyoambiwa. Lakini hatunabudi kupelewa. Je? Katika kisiwa kimoja. Sasa sikiliza. Wameanza kumsikiliza yule mfungwa. Merikebu tayari imetabiriwa kwamba hii merikebu ya gharama kubwa. Unajua ukisoma mafungu kadhaa yanaonyesha ya kwamba wasafiri waliokuwa ndani ya merikebu hiyo walikuwa 276. Hiyo merikebu ni ndogo ni kubwa? Eh? 276 walikuwemo humu na Paulo akiwemo. Utaendelea na kisa hiki kwa wakati wako. Shehena wametupa. Vifaa vya merikebu wametupa. Bidhaa walizokuwa nazo wametupa. Akawaambia sikilizeni. Yule malaika ambaye ni Mungu. Najua lugha ilisema malaika. Lakini aliposema yule ninayemwabudu, basi malaika huwa hawaabudiwi. Kwa maana nyingine ni Yesu mwenyewe. Yesu alimkuta Paulo ndani ya merikebu. Wanahangaika. Wanaume wanatetemeka. Viuno vinagongana. Akamwambia Paulo, sikia. Waambie hawa watu wajipe moyo. Hakuna hata mmoja atakayekufa.